نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية ورحمة ربك خير مما يجمعون. Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga maisha ya watu duniani, akamuinua huyu, huyu akamuweka chini. Hiyo ni kazi ya Mungu. Usihangaike kutaka kumshusha mwenzio. Aliyepandishwa na Mungu hakuna anayeweza kumshusha, na aliyeshushwa na Mungu hakuna awezaye kumpandisha.